offering friendship when it's most needed. Sisi tunakuanga hapo. Na mimi napenda hii watu ya Nandi. Watu ya Samoa kwa Italel. Na watu ya huko kwetu watu ya Maumau. Sisi hata kama damu yetu inachamuka haraka, sisi ni watu ya ukweli. Siko namna hiyo wa Nandi. And I really love the people of Nandi. Mimi napenda nyinyi sana. Na urafiki yetu na watu ya Nandi is beyond politics. Our friendship with the Nandi people is informed by a common history. Ya kukataa kunyanyaswa. Wanandi ndio waliambia mzungu wa kwende 1905 to 1907. Alitaka nyanyasa wanandi. Akiwa na bomu, akiwa na gruneti, akiwa na buduki, akiwa na ndege. Wanandi tu wakiwa na mkuki na imani. Wakafukuza mzungu wakahamisha yeye. Na sisi kwa pale kwetu tulijifundisha nyinyi wanande ndio mlifundisha sisi. Kama iko makosa tulifanya wa Maumau kufukuza mzungu, makosa ni yenu. Nyinyi ndio mlituonesha. Si nyinyi ndio mlituonesha? We are joined by common history of bravery, courage and saying no to oppression. Because it's important as a people. So urafiki yetu na watu ya Nandi ni ya kuishi na tutakaa pamoja kama marafiki, way beyond politics. Because politics come and go. Things keep on changing. The more things look different, the more they look the same. So hizi hasa tunayangaliaga every morning tukiamuka jioni na shida ikibadilika. Rafiki wa jana anakuwa adui ya kesho. Adui ya leo anakuwa rafiki wa kesho. So hii maneno ya siasa msiweke maanani sana. Wacha sisi tupendane. Na tukue watu ya ukweli. Na tujue whatever you do. Hata ukifanya kisiri. Hata ukijificha. Hata ukipanga nini. Mungu yule yako mbinguni anakuangalia. Anaona. You may cheat other people here. Lakini iko Mungu anaangalia. Anaona. Let us be fair and just to our fellow human beings. Wale DL umetutendea mema, ulitusaidia. Tukutendee mema. Huyu DL wakati tulikuwa na matatizo sana. Wakati ya kutafuta kiti cha urais. Mimi nilipokuwa named kama running mate, alinisaidia kunikodishia ndege, kunipatia mafuta, alinisaidia huyu. And I can never disown him, niseme simujui. Kwa sababu katika pahali nimeketi, pahali nimefika, alichangia. And that is on record. Na itakaa namna hiyo kwa zile siku zote Mungu atatuweka uhai. And that is the truth. Let us be truthful. Let us be true to friendship. Let us stand with those who have stood with us. Hivi ndivyo Mungu hupenda. Na inatakana ikuwe namna hiyo. Na sisi tunakuanga namna hiyo. So sisi tuko pale. Governor, we have many challenges. Rais ako pale anangangana. And he's working very hard. Kujaribu kupanga hii uchumi, kubalansi hesabu na nini, mimi niko pale na msaidia. Na diyo vile gogo amesema, wabunge. Punguzeni siasa na kelele, mtupatie nafasi tupange Kenya. Tufanye kazi. Hii siasa mingi ni ya nini? Uchaguzi huko mbali. Let us allow the president, the deputy president, those given responsibilities, tuwapatie nafasi wafanye kazi. I know you have many expectations come out here, Nandi. I want to give you an assurance that the president is doing everything within his power to mobilize resources. Juzi amekuwa China, akitafuta nauli mambo ya barabara. I know you had many expectations like all of us. Na kila pahali. Lakini mambo imekuwa ngumu kiasi fulani. Na rais ako pale anapanga. Sisi tunamsaidia. So tunaomba kelele ipunguzwe. Tupunguze matusi. Tupunguze kiburi. Tuwacha kujipiga kifua. It's unnecessary. Wacha tunyenyekee. Hii serikali tulipata kwa maombi. Na tulikuwa na shida mingi sana. Na wana wengine wanasahau. Wanaanza kifua, kufungua, kutembea na kifua. Na kuongea vile wanataka. Na kusahau ni Mungu alituokoa, alitusaidia.
tunyenyekee Mwenyezi Mungu, tunyenyekee watu ya Kenya. Hata kama umekula umeshiba, hapana tapikia wale bado kula chochote, watapata nafasi yao hata hawakule. Siko namna hiyo? Kama umekula umeshiba, funika tumbo. Pana tapikia wale bado kula chochote, wacha kila mtu atapata nafasi yake. Let us be humble. Let us exercise humility in leadership. Because sisi, President William Ruto and our government are product of prayer. We had many challenges, we had many difficulties. Mungu akatuonekania, akatuonea huruma. Wakenya wakatuonea huruma. Tusisahau pahali Mungu alitutoa. Tunyenyekee Mwenyezi Mungu, tunyenyekee wa Kenya. Tufanyie wa Kenya mema na tuwatendee haki. Na tukifanya namna hiyo itakuwa vizuri. Vile Keda Ruru amesema, huyu PS Belio is a great son of Nandi. Anafanya kazi nzuri sana kama PS wa education. I work closely with him and he's a very committed public servant. It is true, nilipoenda pale in Russia watoto walikufa. Alinipigia simu asubuhi nilikuwa Mombasa, nikaenda pale, nikamkuta hapo, aliketi hapo, alilala hapo. PS, well done, na vile rais ameagiza nyinyi kama wizara. Please carry out inspection on safety ya hizi madometries iko kwa mashule. Tusiweke watoto wetu kwa hatari. Again, kwa hii Nandi, we also work very well and very closely with your other son, Felix Koske, the head of the public service, who is also doing a good job. Na anafanya kazi vizuri. Na tunaendelea. PS Tum pia is a son of this great county. Ako pale kwa sports, anafanya kazi vizuri. Na tunaendelea kusaidiana. Na hii mambo yetu itakuwa mzuri kama Kenya. Tutaendelea kumusaidia rais, tutaendelea kumuunga mkono. Tunamuombea Mungu ampatie ujasiri, ampatie hekima, aweze kurudisha uchumi wetu kwa laini, ndio kila mtu apate haki yake na atosheke. And all those things will work. Najua hayo, tukue watu ya kuamini Mwenyezi Mungu. Na tukifanya hivyo, mambo yetu itakuwa sawa. PS, Governor Sang, we have a challenge.